Hatusemi watokana ni wabaya. Hatusemi wapokuwa ni wabaya. Ni wakora tu kwenye sisi wote kama viongozi. Tukishikana tutamaliza. Sisi hapa leo hatusemi sana maneno ya chama. Mimi ni mtu ya Jubilee, yeye mtu ya KANU. Lakini kwa sababu ya shida ya Pokot, sisi tuko pamoja. Wakubwa wote wa Kenya wajue njia mzuri tu ni kulete makabila haya, jamii haya pamoja kwa mambo ya dialogue. Waongee, wakutane na wazee, tutatue hii mambo. Kwa hivyo hatutaki tuachane tukiwa tuna uhasama. Tunasema ya kwamba Mungu ambaye ni Mungu wa kila mtu hapa, ambaye anataka tukae kwa amani, atupatie mvua. Ee Mungu, utupe mvua kwa sehemu hii.